Kwa jina naitwa Mwalimu Riziki Mohamed Juma. Kwanza kabisa mimi nadhani wanafunzi kama wanafunzi hawajajipangia ratiba maalum katika masomo yao. Kwa ujumla hususan huku kwetu vijijini wanafunzi hawajakuwa na mwamko wa kujipangia ratiba kuhusiana na masomo. Mjini wenzetu kidogo wameendelea alhamdulillah, kuna tuition kule, wazee kidogo wa mjini wanaonekana wana mwamko wa elimu kwa watoto wao. Wazee wengi wamejaribu kuwatafutia watoto wao tuition, wanakwenda kule watoto wanasoma, lakini kwa vijijini swala hilo bado. Mjini wenzetu kidogo wameendelea huku, pengine maji, mtoto mpaka kwanza aende akachote maji arudi, pengine unajua unaweza ukamlaumu hajipangii ratiba, lakini anakuwa amechoka, kachoka sababu ya miundombinu, maji uyafate huko, ukirudi nyumbani mtoto pengine umuumize kusoma, atasema hapana bwana, mimi nimechoka sasa hivi, acha nilale.